Gobono botuki wabene wachakiwe na babisa wanyimbo korwa se kaunti ya Kisii aya no kubatikana kubatikana no gosabo saga no kuwa korekanete obotuku bwo kera ditukira lero asensemo yogwo osasensemeli enene yogwo bwato kachinguru jomulero ketrako asensemo ya Kegati ebunganya libali chache kaunti ya Kisii na gokora obosalio bonene ase ababegu bakyetwe kasensemeli ase bakorto bo begu obone gosobosalio bonene wikira bono ikaunti ngima ya Kisii nigo etabwa chinguru ekikonda asensemeli ya nyarige kwerena ekero ndo chapo bisaben semi banyari bakwera ngiya kyanarege korekana ase chinse meju anekereka gira buna ababegu nigo bakyeto ase chinse sanone mo chobo tkubwo kera lero ase bakorto bosalio bugo ika chinse kyanda jabona mambia eyerera umuriro gosira ase kaunti engima ya Kisii. Ukweli wa kwamba nilipigiwa simu mwendo wa saa 9 na operator ambaye alikuwa on duty akanifahamisha kwamba walikuwa wamevamiwa, na tukaweza kufika hapa mahali hapa asubuhi tukaweza kuhakikisha kwamba kweli tulikuwa tumepata vandalism ambayo ilikuwa imeendelea. Wezi ambao waliingia waliweza kukata vitu ambazo tunaitwa control cables. Hizi ni nyaya za stima ambazo huwa zinatupea communication kati ya equipment zenye ziko nje na ndani. Kwa sababu hizo waya zimekatwa, hatuwezi kupata kuendelea kusambaza stima, kwa sababu lazima equipment zote ambazo ziko nje zikuwe protected. Kwa hivyo kwa maana hivyo walipo kata hizo waya tukapata kupata shida hiyo ambayo kwamba hatuwezi kusambaza stima kwa